Hizi ndizo sababu zinazosababisha upungufu wa nguvu za kiume kujirudia mara kwa mara. Kwa unakuta mtu anaenda anatibiwa leo, anakaa baada ya miezi mitatu minne, jambo linamrudia tena. Kwa hiyo hizi ndo sababu ambazo ukizikwepa na imani kabisa hili tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kutokomea katika mwili wako. Tukianza mara moja, hizi ni nasababishwa na unywaji wa pombe pasipo na mpangilio au kimaanisha kupindukia. Hii inaleta upungufu wa asilimia kubwa sana kwa uzalishaji wa mbegu za manii katika mfumo wako wa uzazi kwa mwanaume. Na ndio maana hata kwenye matangazo ya pombe kwenye redio kila siku tunasikiliza, safari nini zote wanaongelea kwamba unywaji wa pombe kupindukia ni athari kwa mwili wako. Kwa hiyo hizi ni athari ambazo ni athari mojawapo ambayo inakusababishia kupungua kwa nguvu zako za kiume. Tukija namba mbili, hii ni kufanya upokeaji uepukaji wa mazoezi ya viungo kama ilivyo desturi katika mwili wa binadamu. Hii inakusababishia kwa asilimia kubwa upotevu wa nguvu za kiume. Kwa kuwa kisayansi, asilimia kubwa ya nguvu za kiume zinapatikana pindi unapofanya mazoezi. Kwa hiyo shurti unatakiwa, sio kwa sababu umemeza dawa za kutibu ugonjwa wa kiume basi unaacha una relax. Hapana, endelea kufanya mazoezi. Najua kule kwa madaktari wanakuwa wanaumewashauri kwamba hizi dawa hivi na hivi na hivi zitakusaidia hivi na hivi, lakini sharti fanya mazoezi, kula chakula vizuri hivi na hivi. Lakini za mwisho wake kwa kuwa hizi dawa kila kitu nikifanya shapona bana. Naangaika ya nini? Unalala, unaamka asubuhi, ufanye mazoezi, ufanye nini? Sasa unaupa mwili kurudi kule ulikotoka, kurudisha maradhi yalivyokuwa. Kwa hiyo hakikisha asubuhi unavyoamka unafanya mazoezi. Tatizo namba tatu, hii sababishwa na matatizo ya mambo ya kihisia ambayo kitaalamu inaitwa emotion cause. Kwa hiyo mambo ya hisia pia na uweza kukusababishia kurudi katika ugonjwa huu wa nguvu za kiume. Kija namba nne, hii husababisha utumiaji wa dawa zenye kemikali kiholela pasipo kupewa na daktari. Kwa hiyo unakuta mtu ameumwa malaria tu kidogo, ameumwa malaria vipi? Anajitibu mwenyewe, anaenda kununua paracetamol, sio ananunua diclofenac, anaenda kufanya nini? Sasa ili ni mbaya sana, kwa sababu kila dawa ina grade yake, ina nguvu yake, na hizi zote madaktari wanajua. Kwa hiyo unavyokunywa dawa kiholela inakusababishia upotevu, kwa sababu unakuwa unaupa mwili, maana unakuwa unajiva dose, kwa sababu hujui nini ni dawa ipi inayokufaa. Kwa hiyo wewe ni unameza tu, na sasa haya sasa ndio unakuta kwamba unajisababishia maradhi. Yaani unakuwa unatibu lakini kumbe unachimbua tena jiji lingine. Yaani ni sawa unatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo unywaji wa dawa kiholela ni mbaya sana. Kija namba tano, hii husababishwa na kutopata elimu vizuri juu ya vyakula ambavyo vinajenga mwili na kuupa mwili nguvu ya kutosha na hata ya kwenda kuongeza kwenye nguvu za kiume. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu asubuhi anaamka baada ya kula pata msosi balance diet vizuri, unakuta anakula vitu vya kula vya lokoloko tu, kawaida chakula kawaida. Kwa sasa unakuta kwamba mwili unakosa nutrition za kwenda kujizalishia nguvu. Kwa hiyo unatakiwa upate mlo kamili, nenda kwa daktari akuelekeze kwamba hivi na hivi unatakiwa uamke, upate chai nzito, upate viazi, upate nini.
Hiyo itakusababishia kuto kupotea kwa nguvu zako za kiume. Jali chakula, jali mlo kamili, usile bora mradi umekula. Ah, tukija na hii sababu nyingine, nasema kuna magonjwa. Hii watu wengi hawajafikia bado. Kuna magonjwa mawili makuu ambayo haya yanasababisha kuendelea kwa ugonjwa nguvu za kiume. Kwa hiyo magonjwa yenyewe ni kisukari na shinikizo la damu. Haya magonjwa mawili yanasababisha upotevu wa nguvu zako za kiume. Kwa hiyo ni bora ujifahamu, ubora uyafahamu ndipo uchukue sheria, uchukue mwongozo zaidi. Haya ndio waandalia kwa leo. Please subscribe hapo chini.